mtandao, lakini kabla ya kufika katika hilo napenda nikufahamishe haya machache. Napenda nikufahamishe kuwa kanisa kuu la AICT Makongoro linayo maono yake. Maono yake ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili watu wafikie utoshelevu wa kumjua na kumtumikia Mungu wao. Na ndani yake katika habari hiyo, kanisa hili lina dhamira ya kuhubiri na kufundisha injili ya kweli, injili ambayo haijachanganywa na uzushi na uongo. Ni injili iliyo katika nuru ya neno la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na kwa hali hiyo, kwa kipindi hiki kijacho si muda mrefu, tutasikia hiyo hiyo injili kutoka kwenye kanisa hili kuu la AICT Makongoro kwa mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni mkongwe katika habari ya kuhubiri injili hapa nchini Tanzania. Naye si mwingine, ni baba yetu kiongozi, anaitwa Mchungaji Henry Kayuni. Wengi wenu mnamjua. Kwa hiyo injili ile ambayo inatoka katika kanisa hili ni injili inayolenga kumwinua na kumtukuza Mungu wa mbinguni, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nafasi hii ni nafasi ya kutoa matoleo yetu. Niombe TCRC kwaya, tafadhali pita mbele kwa wimbo mmoja, na wakati huo sasa tunajiandaa kuleta matoleo yetu. Hebu naomba basi tuwatie moyo wapiganaji wa Bwana, watumishi wa Mungu kutoka TCRC. Karibuni sana, makofi kwao jamani, tuwatie moyo watumishi wa Mungu. Tandaa sadaka yako, tafadhali ni muda wa kuleta matoleo yetu mbele za Bwana katika ibada hii ya jioni. Niombe mtumishi wa Mungu Jenovela, tafadhali umshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo ambayo tunakwenda kuyatoa. Mtumishi wa Mungu mwinjilisti, karibu. Shika sadaka yako mkononi, twende mbele za Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako tukiendelea kuliadhimisha jina lako kwa ajili ya siku hii nzuri ya neema iliyokubalika mbele za macho yako. Na kipindi chetu kilichoko mbele yetu sasa ni kipindi cha kwenda kutolea wewe. Bwana majeshi, watoto wako wanao na binti zako, tumenyoosha mikono yetu Baba, tunaleta sadaka hizi mikononi mwako, ukapate kumbariki kila mmoja atakayekutolea kwa njia hii ya leo. Fungua malango na neema zako Mungu zikaje watoto wako katika matoleo haya. Asante kwa sababu Mungu utafanya hivyo, ni ahadi ambayo umetuahidi watumishi wako tutakapotimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wetu. Basi karibuni waimbaji, watumishi wa Mungu wa Kristo wote, tafadhali ni kipindi cha kutolea Mungu matoleo yetu. Karibuni, karibu sana.
Thank you.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hakuna wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe.